scripture which are Matthew, Matthew 4, and verse 18 up to 28. Na hakika tutabarikiwa. Matthew, in the book of Matthew, Matthew, Matthew 4, from verse 18 to 28. Sio 28 mpaka 22. Na tutabarikiwa. Tutasoma. Mstari wake wa 20. Na Yesu akaingia bahari ya Galilaya, akiona Andrea, akiona mume. Nao Simon ule aletamo Petro, na Andrea mkuru wa nyina, makaitia rugara, yone mero watigikiria ile. Nĩũndũ marĩ na Ngai acio ũyũ na ciakĩmera ũkai mũrũmĩrĩre na nĩngatũma mũtuĩke atahia andũ na makĩgĩtiga ngarari icio cia ndigi o hĩndĩ ĩyo makĩmũrũmĩrĩra na oima hau angĩathiarĩ akĩona andũ angĩ erĩ angĩ na ũmwe nao nĩngakubu kũrũ wa Zebedi na Johana mkũrũ wa nyina marĩ na gĩkabu hamwe na ithe wao Zebedi magĩthondeka ngarari cia ndigi harĩa ciatuĩkĩte akĩmeta nao magĩtiga marikabu o hĩndĩ ĩyo ona ithe wao makĩmũrũmĩrĩra mũguo aribariki nene. Amen. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo tumekaa chini kumega mkate katika meza yako Bwana. Naomba Bwana ukanitumie kama chombo chako Mungu Baba, naomba Roho Mtakatifu wa Bwana akanihudumie nami nikahudumie watu wako. Nashika mateka maroho yote yanayozuia neno lako kusikika. Bwana Mungu ni asante, nafuka maroho yote ya confusion. Jehova Bwana, nitumie kadri na mapenzi yako nalo neno lako likasikike. Kwa jina lako Yesu tuomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu kuitwa na Mungu. Ambia mwenzako kuitwa na Mungu. Mwambie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imetuambia hivi. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simon aliye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni mimi, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa anatembea kando ya baharini za Galilaya, akakuta watu wawili ambao walikuwa ndugu. Haleluya. Alipowakuta pale, naye alikuwa ni Simon Peter. Simon na jina lingine lenye alipewa na Yesu linaitwa Peter. Akapata Simon Peter na nduguye Andrea, akawaita kwa ndani ya roho. Alipowaita akawaambia hivi, na wakati huo aliwakuta wakitupa jarife zao katika baharini, maana walikuwa wavuvi wa samaki. Haleluya. Ambia mwenzako, walikuwa wavuvi. Na niokoke. Haleluya. Akondoe mwili wao na kwa ndiko lipenye mwana ya roho. Mwambie mwenzako, walikuwa wavuvi. Na kwa sababu walikuwa wavuvi, Yesu akatembea pale. Alipowaona akawaita, akawaambia, na kutoka leo hamtakuwa wavuvi wa samaki, lakini mtakuwa wavuvi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda hapa chini nasema hivi, akawaambia namba 19, nifuateni, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walipoitwa wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Bwana Yesu, mwambie wakamfuata. Namba 21 inasema akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambayo walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao.
wakizitengeneza nyavu zao akawaita. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa tu anatembea pale tu akakuta watu wengine wawili, Yakobo na Zabedayo, anaitwa anaitwa Yakobo na Yakobo wa Zabedayo na Yohana nduguye. Akakuta watu wengine, akakuta Yohana na akakuta Yakobo na Yohana, na walikuwa wana wa Zabedi, na wote walikuwa brothers. Akawaita. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema wakaacha nyavu za baba zao wakamfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule unaitwa na Mungu, kuna mambo lazima uyaache. Haleluya. Kila mmoja na kinyopige. Haleluya. Kwa sababu walikuwa wavuvi wa samaki, lakini wakabadilishiwa, wakaambiwa na kutoka leo hakutakuwa wavuvi wa samaki, lakini mtakuwa wavuvi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Waliitika. Abia mazako waliitika. Haleluya. You have to accept a call with joy and submission. Wakati ule umeitwa na Mungu, kitu ya kwanza unafaa uitike. Amen. Amen. Eko niulizia mazako uliitika. Na uliitwa lini? Tajua uliitwa lini. Hautatoka hapa kama hujajua uliitwa lini. Amen. Amen. Na wakati uliitwa, uliitika. Kwa sababu wakati ule umeitwa, unafaa kuitika with joy and submission. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu asubuhi tuliambiwa na Mungu. Hata Mungu akaambia, akaruhusu Mungu akaambia Musa, waambie wana wa Israeli ya kwamba mtu wa watu. Haleluya. Na watu wanataka mtu ambaye ako na roho nzuri. Watu wanataka watu mtu ambaye ako na open heart. Mtu mwenye hana unafiki ndani yake. Mtu ambaye ako wazi. Mtu ambaye ako straight. Na ndiposa waweze kukufuata. Bwana Yesu asifiwe. Piga Bwana Yesu makofi. Nataka ujue hivi. There is difference between call and career. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie hivi, kalia isiyotoa kile kitu unapendaga kufanya. Wakati ule Simon ama Petro, hata ni kuhubiri na Petro, alikuwa anaitwa, kalia yake ilikuwa ya kuvua samaki. Amen. Amen. Kaya kunyo. Amen. Kaya hoso. Amen. Kamu sokane kwa ninga imariku. Wa inangira mtu, magedie kamu nenendo ni umu togo. Is it? Pongera wa mso arudi. Haleluya. Sasa wakati ule umesikia mwito. Mwito ni kitu kingine tofauti. Haleluya. Amen. Kwa sababu ni kitu ambacho unafaa usikie. Yes. Kwa sababu Simon akasikia anaitwa na Mungu, anaitwa na Yesu. Haleluya. Amen. Kama vile ulisikia siku moja, ninaitwa kwa kanisa la Revelation.
nikawe mshirika huko. Si ulisikia? Yes. Sio wewe ulijileta, ni mwito wa Mungu ulikufikia, ukasikia ya kwamba kuna mahali unaitwa. Haleluya. Amen. Na ukasikia mimi na nahitaji kanisa yenye iko na roho. Na ulipozunguka hivyo katika ulimwengu wa kiroho, wengine waliota, wengine waliomba, wengine walikuwa connected na marafiki, mpaka ukafika mahali pale Mungu alikuwa anakuita. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie hivi, mwito ama wakati leo unaitwa na Mungu, unaweza itwa kwa sababu hapo ndio watu wengi wanakuwa confused. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kaya kumi. Amen. Unaweza itwa na Mungu kuwa mwimbaji. Ambia mwenzako mwimbaji. Mwimbaji. Uambiwe sasa wewe ni wa kuimbia. Na wakati leo unapata huo mwito, bado utakuwa ndani ya huduma ama ndani ya ministry. Haleluya. Amen. Mungu mwenyewe atakuliwaji.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana ni awashe. Amen. Tagaidia mdomo wenyewe ni kwa togo itika. Amen. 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 Unasikia kama utaitika? Yes. Tusalimiane kwa hewa kama utaitika. Utajuaje kama unaitwa? Utajuaje kama unaitwa? Utajuaje? Utajuaje Mungu anakuita? Na nimekuambia hivi, na usikie kabisa, basi kwa sababu hao watu hapo ndio watu wengi hupotelea. Wansi unapokutana na mtumishi ama mtu wa Mungu akwambie na umeitwa, kitu ile inapimaga ka kanisa yangu iko wapi. Na nimekuambia hivi, sio lazima uitwe ufukue kanisa. Haleluya. Na kanisa yako ikikuja, Mungu atakunenea kwa sababu mwito umekuja. Na mwito uwezi kufikiria. Bwana ni awashe. Amen. Kanisa yangu ndumbura mwito dogira gere yo. Toki hapa. Kuna wakati mtu anakaa kwa nyumba anasema mimi sioni kanisa yote mzuri. Kwa hivyo mimi nitakuwa nasoma ya TV. Lakini mwito wa Bwana ukikuja, unamsukuma, unamtoa kwa nyumba, anajikuta kwa kanisa akiwa mtumishi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Utajuaje unaitwa? Kitu cha kwanza, utasikia upendo wa kutumika. Unasikia mimi nataka kufanya kitu, lakini sijui ni kitu gani. Nataka kufanyia Mungu kitu. Nataka kufanya kitu. Lakini hauelewi hii kitu nataka kufanya ni gani. Lakini unasikia mimi niko na upendo. Nitafanya nini? Na hapo ndio mtu anachukua hatua. Unakutana na mtumishi wa Mungu pale. Anakuambia Mungu amekuita kufanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndani yako ina voice. Utasikia msukumo wa kufanya jambo. Unasikia kitu inakusukuma. Inakusukuma ukaibe. Na saa hiyo hata ujui mic inachukua nini. Hata unaishika hivi na hauna shida. Pengine unaishika hivi. Haina shida, ni kitu kimekusukuma. Ukafanya ile kitu unasikia. Haleluya. Pengine unasikia umeitwa kutabiri. Unasikia kama utaruka kama wale manabii. Ama utasema kitu na hakuna kitu nataka kusema ni nini. Haleluya. Kwa sababu kuna kitu inakuja. Na hiyo kitu inakuja inakusumbua. Hautui ufanya nini. Wakati utasikia kitu kama hiyo, ujue kabisa unaitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Utasikia kiu ya kumtafuta Mungu. Ayafunya. Amen. Ndio huo. Haleluya. Amen. Utasikia kiu ya kutaka kumtafuta Mungu. Ukiona mhubiri anahubiri unapay attention. Unasikia kuomba. Unasikia nini? Unasikia kitu ambacho kinakusukuma kutafuta Mungu, kuomba. Kama mwaka huu Mungu anataka tuombe sana intercessors. Tuzi tutakuwa na mkutano kwa wale wanaitwa intercessors mwaka huu. Na tutapanga ile maombi tutaomba kwa sababu ni mengi. Na sio machache, ni maombi mengi. Haleluya. Amen. Na wale wanaitwa kuomba wataomba. Bwana ni awashe. Amen. Na Yakobo. Amen. Watu wataitwa. Watu wameitwa ni kuitika, wamekataa. Lakini leo nikimaliza hii ujumbe, kuna watu wataidhika. Amen. Amen. Mtu mwenye ako na mwito wa Bwana anasikia vibaya akiona kazi ya Mungu ikiharibika. Anasikia kama akachapa mtu. Haleluya. Okay, nafanya. Ki. Aho hiyo mwenye. Hiyo unasikia vibaya kwa sababu kuna kitu iko ndani yako. Na hiyo kitu iko ndani yako ndio inakufanya usikie hivyo unasikia, kwa sababu kuna kitu umeitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wale hawana shughuli, hata kukitendeka kitu kwa madhabahu hawata jua, kwa sababu hawako hapo. Lakini wale watu wako na mwito wa kuona kanisa linaenda vizuri, kitu yoyote kiharibika hapa akasema hapo kuna shida. Na wengine wanatafuta mhubiri na mwambia, angalia hapo. Kuna laini haiendi vizuri kwa sababu kuna watu wako connected na wameitwa na wanaangalia kazi ya Mungu kama iko sawa na inaendelea vizuri. Piga Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Are we together? Yes. Unabarikiwa? Yes. Hata kuna watu wengine utaona wakilia. My baby, my kid, my little, me do gata veru. E mama kovile gai hari kane kivokona. Wanani also. Amen. Ukiona mtu anamwaga machozi. Na sio mtoto wake kugoteka. Todio sio gilele kwa italindori de nyotu wakai. Na kikila di mwelewo. Kaya kumio. Amen. Bala ni anusu. Amen. Kwa hiyo semuri kani tiyelega kwa italiido liye. Nati. Nati kila di maleo. Ha ha. Haleluya. Sio baraka umeabiliwa. Dume kwa te. Nani ukwe kwa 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 kwa. Selfish,
Fanya na wako. Amen. Ndio tumeondoa kujipenda. Hata kuenda kwanza nikwambie. Let me tell you. Wacha nikwambie. Usiwahi furahie. Mtumishi yeyote katika ufalme wa Bwana akianguka. Ati hata ameingizwa kwa mitandao bila kusema jambo unaliona. Mtumishi mmoja kuanguka ile ni hasara katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Na ukiona mtu anataka kuanguka, ingia kwa mawakili, lilia Jehova, mwambie kama unaweza nisikia, huyu mtumishi asianguke, lakini msimamishe watu waende mbinguni. Pigia kwa Bwana Yesu makofi. Lakini shida yetu ni moja. Fanya ni mwanzo. Amen. Tangu tembo ndo kanyongo ya gai ya hoki ya kwa uraga. Kana na ushirika wake gaya roho kidia. Ukiona mtumishi ameinuka unaanza naye hapo. Leo usimnike. No, yale tu atabu sofa. Ndio najita kwa bisofa. Etu ala nayo kitu anana nake. Ukabu tamua. Ehere. Ehere, gafu yule kaide huko he. Atake kwa mure. Amen. Haleluya. Kwa sababu kila mtu anawekwa kwa laini ya. Wacha kuondoa mtu mahali pake na maombi. Karejea mtu mwere mwako duka hoya mahoya mungu. Ukihoya na mungu. Mita hoya tu gainari kwa nwanyani ya nyebima guru weki yake. Nariko de weki la tuwa deo. Weki de. Nima nonye de kone na vena nyabe veke. Wande kaati. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu atusaidie. Tuliambiwa mwimbaji amesema Mungu na Yesu na Roho waliishi watu wa moja na hakuna yeyote alikuwa anainukia mwingine. Fanya ya Roho. Amen. Hiyo somo lile alikuwa mlepia kwa ndoka gerira. Acha kuniinukia. Siku moja watu wakaenda maombi. Ati walienda maombi walipige. Ati kwa sababu sasa wameambiwa na Mungu ati nitaisha. Wanaenda toka ina etagu hapa si tumemumaliza, tumemukanyaga. Mwezi moja ikiisha, ati wananiona nikiwa mrefu. Kaka wanajificha mahali makaili. Ole ndio toka nipige. Paka wakaona vizuri tu wanitafute waniambie walikuwa wamenizika. Nikamauliza uliona kama unaona kuna mahali nimezikika. Hii ndio mlijishika, mlijishika huko chini. Haleluya. Hii ndio mdomo la Mungu kawaya mdomo. Haleluya. Haleluya. Amen. Ganya roho taidia. Wale watu huwa wanaitwa wanatumika kwa moyo wote. Hakuna mtu wa kuwasukuma. Hala nyaroso. Amen. Gaya kumio. Amen. Wale watu wameitwa. Wanafanya kazi na moyo wao wote. Hakuna wa kuwasukuma. Haleluya. Ela shauri na nini ya Mungu akoyo hati ya mwono uo tindeka. Akile. Kama umesikia mwito. Si umesikiliza vizuri. Yes. Unaitwa Church of Revelation. Umepewa kazi, uko nini? Hakuna mtu wa kukusukuma atifanya hii, afanya hii. Kama umesikia mwito, hakuna mtu wa kukusukuma, fanya kazi na moyo wako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Oh, wanafanya hivyo juu wako na upendo wa kumtumikia Bwana na wanatumika kwa furaha. Wala ni aboso. Amen. Kutumika kwa furaha is a part of serving God. Hawezi tumikia watu saa hii umekasirika. Bile leo kuna mwanyo no. Goroni nje. Na uko kubo kani. Agelia goro. Na wagelia. Agelia goro na wagelia. Sisi wendelea. Agelia goro na wagelia.
sababu to serve with joy is a part of serving. Mungu anataka hata tuseme unaenda kuibia mfalme, sasa tuseme sasa hivi ndiye mfalme na mimi nataka nimuibia nipatie zawadi hiyo dhahabu. Hebu enda kumuibia. Mungu Hallelujah. Mungu atamsaidia. Na kama amekosa furaha kule nje, aipate hapa. Na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu akona mwito akiomba, akiimba, akihubiri, watu hutaka kumsikiliza kwa sababu huwa wanajengeka saa ile anatoa hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie hivi. Kuitwa sio jina. Adani abosho. Amen. Era modo piretua. Yes. Tigana no chero muri na neti mwele piretua. Yes. Sio piso. Sio piso kuhaina. Sio hiyo jina. Sio ile umepewa. Sio ile utapewa. Kuitwa ni ile kazi ambayo inaleta manufaa katika ufalme wa Mungu. Tuko na watumishi hapa, lakini hawasimami ati wao si watumishi. Akisimama sema mimi ni mchungaji. Na kumika na bishop. Na mimi nionekane niko hapo na kilembe kizuri. Haleluya. Sio jina. Jina ni ile kazi unafanya ambayo inaleta manufaa katika ufalme wa Bwana. Haleluya. Karibia mtu mwambie acha kukaa ndani ya jina. Leo hii unasikia kama ninakaa ndani ya jina. Bwana yawaso. Kama ninakaa ndani ya askofu wewe. Mwitikie mambo tena na mabadi. Kule tutaingia ndani ya askofu. Tupambe ndani ya bihari hiyo. Lakini mimi utaratibu kadio tupatane, tufanishane kazi. Yes. Haleluya. Kuitwa sio jina. Mimi kazi naletea Mungu manufaa katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu mwenye hakawili kutumika ni mtu ambaye hupenda kurekebishwa. Amen. Amen. Kama unataka kutumikia Bwana, lazima ukubali kurekebishwa. Wale watu watakaji kurekebishwa hawawezi enda bali. Kama siku ya Friday, wakati nilisema mtu yeyote anataka kutumika na mimi alione, watumishi wa Mungu walikuja wengi. Na wengine wao walikuwa wananiambia nataka unirekebishe kama kuna mahali nimekuwa nikifanya ile kazi ambayo haujanipatia. Tunaongea mawili matatu. Haleluya. Kwa hivyo mtu mwenye upenda kutumika yule mtu anataka kurekebishwa. Na hiyo nyingine inasema mtu ambaye ako willing to sacrifice himself for the God purpose. Fanani waoshi. Amen. Ngejio huo. Moto mweruke. Amen. Amen. You sacrifice yourself. Tunaenda nyeri, unaenda. Tunaenda mlimani, unaenda. Tunaenda wapi kwa sababu kiachana na samaki. Sasa uliitwa mvuvi na watu. Haleluya. Lakini ukikaa in the comfort zone. Na kuna watu wengine niliwaona kwa doctor aliniambia, na wale wikaeo kanisa nodi le kavondo. Bila mera maradi ni wale kai. Nego ikaro hau, nima kagia, kuri angakoro. Haleluya. Kwa sababu Mungu ataniamrishia, wale watasikia wako na mwito, na tutaendanisha na tutaenda bali. Yes.
Hallelujah. If you are called to serve, you have to have a willing heart. You sacrifice yourself. Kusacrifice ni. Tunataka miasaba ya kwenda wapi. Tunataka kilimoja ya kwenda wapi. Hata wewe unafanya kibarua, lakini unajisacrifice wewe mmoja. Unaipeana kwa ajili ya Mungu kwa sababu kuritika katika ufalme wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Conclusion. Tufungue kitabu cha Luka. Luke 22. Tukimalizia. Paka dati. Inyue leo. Na hindi ya moto ila hama ila niye mbale yote makuwa. Na dede yeti ya moto wa ate. Ega kwa ya unamati. Otaurea kwa wanake aku ila ate. Ya kakendi ya unamati. Nigata mukaya ila kamu yuwa gila meza ine akwa. Unamati ine wakwa. Ingile mwa ikara gila ito ine cheo hene. Motu wa gila mehega ya iko minaere ya israeli sila. Amen. Nani? Dini mulio dumu pamoja nami katika majaribu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe ananena. Ananenea wale ambao wamedumu na yeye katika mateso yake. Haleluya. Kwa sababu wakati ule umeitwa na umeitika kutumika, usifikirie watu watakupenda, lazima wakuongee, wengine wakulenge, wengine wakuonyeshe hata hujui kile unafanya, wengine wakuonyeshe unajifanya, wengine wakunena, wengine wakupiga na maombi, wengine watake kwa kufanya kila kitu yenye wanataka. Haleluya. After all that, katika kule kutumika, there is a reward. Haleluya. Wakati ule Petro aliitwa na Yesu akaitika, kitu ya kwanza Yesu alimwambia, na juu yako nitajenga kanisa yenye hata misingi ya kuzimu haitaitikisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unapata vizuri ndani ya Bwana wakati ule unavumilia mateso. Haleluya. Akarudi akaambiwa, na nimekupa ufunguo wa mbinguni na wa duniani, chochote utafunga kitakuwa kinafungwa na kila unafungulia kitakuwa kinafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Saida, umekubali kumtumikia Bwana, mtu huwa anapewa mamlaka. Haleluya. Salimia mtu, mwambie mamlaka. Hivi ninateseka sio kwa ajili ya sini, kuna dhambi nimefanya, lakini ninateseka hivi kwa ajili ya Mungu. Akakoda kama vile watu wanainuka wanapiganisha mtumishi, wakisema ni wa serikali, wanasema mambo yote. Wewe ukivumilia, wakimaliza hayo yote, Mungu anakupatia riwaji. Haleluya. Amen. Kaya kumi. Amen. Kaya nene. Amen. Kaya idia mudumre. Duka napiga kaya nyego kire. Mwabia usuwa yata kazi yako juu watu wamekuinukia. Duka napiga ya mikaga. Amen. Amen. Dumre duka napiga. Usiwate. Ati kwa sababu watu wamekuinukia. Hapana. Amen. Amen. Kazi yako na kazi yangu ni kutazama mbele. Haleluya. Salimia mtu, mwambie tazama mbele. Wana ni awapo, mwambie tazama mbele. Usiangalie vile watu wanasema. Usisikilize maneno yao. Na katika pale mlima juu kulikuwa na gold.
watu walikuwa napita kwa hii mlima, na katika hii mlima kulikuwa na misitu. Lakini mtu alikuwa napita hapo, biafika pale tu apatane, apate gold hapo. Haleluya. Na katika huu mlima kulikuwa na masauti. Sasa mtu wa kwanza akaanza safari, akasema ataendea hiyo gold. Akaanza safari, alipofika pale mlimani akasikia masauti, upande huu na upande huu, piga huu amaliza. Akasikia gaga, akarudi akaiwaza hiyo gold hizi hasi. Haleluya. Wapili akasema hiyo gold ni mimi, itakuwa yako. Akaanza mwendo, akafika kwa ile mlima, akasikia upande huu amaliza, piga roka huko huko, akarudi. Haleluya. Amen. Mtu wa tatu alipofika pale alifunga masikio. Haleluya. Akafunga masikio. Akaenda. Hata alipofikia huko, maliza. Kamera. Akaenda. Akachukua ile gold. Akatajirika. Mwadani ya Yesu. Katika kazi ya Mungu ni kufunga masikio. Kama unataka kutumika kwa hii mababu, haleluya, funga masikio. Salimia mtu mwambie funga masikio, maana utasikia mengi. Haleluya. Na hizo sauti zitakuzuia kuchukua gold. Bwana nyosha. Nikaanza huduma. Na niko kwa nyumba naombea watu. Nakutwa na ile mashetani mbaya inaninyoka mpaka mchana. Situkambe kwa mtumishi mwingine, tukiwa na mtu mwingine sitasema. Sasa tukafika kule. Na nikaombewa, mtumishi alipokuwa kwanza kwa bali niambia huyo dada ako na sasa bru, nikaombewa. Tukimaliza nikasema si niongee na huyu mtumishi kidogo, angalau niambie niko wapi. Kufika pale tu uongee na ule mtumishi, macho ya wale watu wamemzingira, inakwambia kwa jina la Yesu huyu hamuoni. Yaani lizatuli lako la doka yeye. Kumuria kidogo. Unajua ilibidi nikarudi fanya nilikuwa nimezoea, nikapata mawaidha hapo. Haleluya. Kuhama kanisa sio solution. Salimia mtu mwambie hivyo. Sio solution. Amen. Kuhama kanisa sio solution. Amen. Amen.
masikio. Haleluya. Ukifunga masikio na ukifanya hauoni, ukifika kwa ule mlima pale huku tatoka sauti, uwe malisa kabisa, kapa, uwe malisa kutu, utasema, utakuwa umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usimame na miguu yako, uambie Bwana tangu ni kwa ajili ya siku ya leo. Uambie Bwana maana umeniita, nitafuta macho.